Je, unayafahamu maswali matano ya siri ambayo watu wengi huwa wanashindwa kuyajibu kwenye usairi wa JWTZ? Karibu sana kwenye chaneli yetu Ajira Update, na leo hii tunakuletea maswali matano ya siri ambayo watu wengi sana wanashindwa ama wanayajibu kwa kukurupuka na kwa utofauti wakati wa interview. Nisikilize kwa umakini uweze kujifunza maswali hayo. Swali la kwanza, tupe utambulisho wako, jitambulishe wewe ni nani. Kwa nini watu wengi wanashindwa hili swali? Maana huwa wengi wanaanza kueleza maisha yao na wanaanza kueleza vitu vingi. Unajua hili swali linahitaji nini? Hili swali linahitaji jina lako, linahitaji elimu yako na sifa muhimu ulionayo wewe. Mfano, mimi ninaitwa John, nitasema mimi naitwa John Joseph, nina elimu ya kidato cha 4 na nina nidhamu ya kutosha na nina uzalendo kwenye taifa langu. Short and clear. Swali la pili, kwa nini unataka kujiunga na JWTZ? Hili swali ni muhimu sana na lazima ukutane nalo. Wengi wanakosea namna ya kujibu. Wanasema ya kwamba nimejiunga ili kufata ajira ama kwa sababu ina mshahara mkubwa. Unakosea ukisema hivyo. Hivyo kwa usahihi lazima uweke vitu vifuatavyo. Cha kwanza, uzalendo; cha pili, kulinda taifa; cha tatu, kujitolea. Mfano, nataka kulitumikia taifa langu kwa nidhamu na kujitolea kulinda amani ya wananchi wetu. Nafikiri umenielewa nilivyolijibu. Swali la tatu, nini udhaifu wako? Huu ni mtego, ndugu mpenzi msikilizaji, na watu wengi huwa wanakosea kuutegua. Mwingine atataja udhaifu wake, mfano anasema udhaifu wangu mimi nachoka haraka, lakini nitajitahidi nisichoke haraka. Haiko hivyo. Ukiambiwa utaje udhaifu wako, taja udhaifu ulio positive. Mfano, mimi ninapenda sana kuwa mkamilifu. Tunajua hakuna mtu mkamilifu, lakini mimi ninapenda sana kuwa mkamilifu. Hivyo, nitajitahidi sana kujali muda wangu ili nijitahidi kuwa mkamilifu zaidi. Nafikiri umenielewa. Swali la 4, ukikosa nafasi ya kujiunga na JWTZ utafanya nini? Watu wengi sana wanashindwa kujua kwamba huu ni mtego wa hasira wa kukufanya wewe ukasirike ama ukutoe kwenye mchezo. Hivyo, cha muhimu sana kwenye hili swali, onyesha udhubutu, onyesha kujaribu tena. Kwa nini? Na unatakiwa useme hivi: nikikosa nafasi ya kujiunga na JWTZ kwa sasa hivi, basi sitakata tamaa, maana ni jeshi ambalo ninalipenda na ninatamani sana siku moja mimi niweze kutumikia nchi yangu kama mwanajeshi. Nafikiri umenielewa nilivyolijibu kwa ufanisi na kwa kifupi. Swali la 5, ukipewa amri ambayo huipendi utafanya nini? Kwa haraka haraka wengi watajibu kwa kukurupuka, lakini hili swali limelenga sana kuona nidhamu yako ya jeshi. Utatiije amri? Ndio maana wamekuuliza hilo swali. Hivyo lazima ulijibu kwa heshima na kwa utii wa amri. Mfano, nalijibu hili swali kama ifuatavyo: nitatii amri halali kutoka kwa mkuu wangu kwa nidhamu, kwani jeshi linaendeshwa kwa misingi ya amri na utii.
Nadhani kwa hayo maswali matano utakuwa umepata kitu na umejifunza sana vitu vipya. Nikupe tu ushauri ambao unaweza ukakusaidia. Jeshi la Tanzania linatembea na vitu vitatu muhimu. Cha kwanza nidhamu, cha pili uzalendo, cha tatu utii wa amri. Karibu tena kwenye chaneli yetu Ajira Update, na hii ni Tuongee TV. Usisahau kucomment na kusubscribe, na kama ujumbe huu umekusaidia basi tukutane kwenye comment section. Asante sana.